Karibu Tuzo Online. Watu wengi wamekuwa wakiuziwa simu feki kwa kuaminishwa kwamba ni halisi, na kwa sababu simu nyingi zilizoghushiwa mara nyingi kwa muonekano wa nje hufanana na simu halisi, huwa ni vigumu sana kutambua kwa kuangalia kwamba simu hii ni halisi au hii ni feki. Kutokana na ugumu huo, watu wengi wamekuwa wakiuziwa simu feki kwa kuaminishwa kwamba ni simu halisi, lakini wengine wamekuwa wakiuziwa simu zilizotumika wakiaminishwa kwamba ni mpya. Leo katika teknolojia tutakupitisha hatua kwa hatua kwenye njia za kuweza kubaini kama simu ya iPhone ni halisi au feki. Kunaweza kuwepo kwa njia nyingine zaidi ya tutakazoziangazia. Tumia zote kujiridhisha kabla ya kufanya manunuzi. Hatua ya kwanza, angalia mpangilio wa boksi. Sharti simu mpya ije ikiwa kwenye boksi lake, ambapo lazima lionyeshe namba ya toleo, wanaita model number, nambari ya utambulisho, serial number na email. Namba zote hizi lazima zilandane na zinaonekana kwenye simu yake kwa kufungua setting, general, about. Kama hazifanani, simu hiyo ni ya kutia walakini. Jambo la pili ni thibitisha namba ya utambulisho, yani serial number, kupitia https://checkcoverage.apple.com. Ingiza namba ya utambulisho katika kiungio hicho, yani Apple's warranty status website, na utatakiwa kuona toleo, kipindi cha udhamini, yani warranty, support status na taarifa nyinginezo kuhusu simu. Ukiona ujumbe unaoeleza kuwa we are sorry but the serial number is not valid, kuna uwezekano kuwa simu yako si halisi. Namba 3, angalia nambari ya email katika www.emailpro.info. Kila simu ina namba ya email ambayo haifanani na simu nyingine. Kama email namba ya simu yako inaonyesha taarifa tofauti na za simu yake, basi ni wazi hiyo sio simu halisi. Kupata email ya simu unaweza kupiga *06 Jambo la 4 ni sehemu ya kuweka memory card. Hakuna iPhone yenye sehemu ya kuweka memory card. Haijalishi simu hiyo itafananaje na iPhone, lakini kama ina sehemu ya memory card, tambua wazi sio kwamba ni iPhone bandia, bali sio iPhone kabisa. Jambo la 5 ni logo ya Apple. iPhone zote zina logo ya Apple na hupaswi kuhisi utofauti, ama imepanda juu au mguso wake uwe tofauti na sehemu nyingine ya simu. Kama ukigusa hiyo logo unahisi utofauti, na ukigusa sehemu nyingine ya nyuma ya simu, ni wazi kwamba si halisi. Jambo la 6 ni linganisha simu yako na iPhone nyingine iliyothibitika kuwa halisi. Zisike zote sambamba, na kwa kila unachofungua hakikisha zote zinaonyesha sawa, kuanzia taarifa hadi muonekano. Kukiwa na utofauti wa simu unayotaka kununua au ulionayo, basi tambua kwamba si halisi. Unaweza kutumia kiungo hiki kukamilisha zoezi hilo ambalo unalitazama hapa. Jambo la 7 ni angalia app za msingi. Kuna program tumishi ambazo utazipakua wewe, lakini kuna zile ambazo huja na simu kama vile App Store, Settings, Compass na Safari. Zikikosekana hizo au ukiona nyinginezo kama Play Store, ni wazi kuwa unatumia Android yenye muonekano wa iPhone. Pia unaweza kufungua setting app kuangalia vitu kama Control Center, Siri and Search na iTunes pamoja na App Store. Fuatiliaji, bila shaka leo umeweza kutambua njia 7 ambazo unaweza kugundua kama hii ni iPhone original au hii ni iPhone feki. Bila shaka fuatilia hizi hatua uweze kununua simu halisi ya iPhone. Wakati mwingine tena kwenye teknolojia ya Tuzo Online.